zangu watukufu Waislamu, wakati ni jambo la msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Wakati ndio uhai wa mwanadamu. Wakati ndio rasilimali anayomiliki mwanadamu katika uhai wake. Kwani ili aweze kufanikiwa mwanadamu katika maisha yake ya dunia, inategemea na namna gani ameutumia wakati wake. Ili afanikiwe uhai wake wa akhira na faida na maisha yake akhira, inategemea na namna gani aliutumia wakati wake. Kwa wakati ni kitu chenye thamani kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, bali ndiyo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana ikatakikana kila mmoja katika wanadamu aangalie wakati wake anautumia katika nini. Autumie wakati wake vizuri katika maisha yake ya dunia, ili apate faida hapa duniani na kesho akhera kutokana huo wakati. Kwani endapo mtu atatumia vibaya wakati wake, itakuwa ni hasara yake hapa katika dunia, lakini vile vile katika maisha yake ya akhera. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakubainishia vitu ambavyo mtu ataanza kuulizwa navyo siku ya kiyama mwanzo kabisa kuhusiana na neema hizo, akasema neema ambazo zinaambatana na wakati. Ukiangalia katika hadithi ambayo imekuja ikielezea mambo manne ambayo atakayoulizwa mwanadamu kabla jambo lolote, utakuta haya mambo manne kuna mawili yamefungamana moja kwa moja na wakati. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abdi yawm al-qiyama hatta yus'al an arba khisal. Hauta au haitaondoka miguu ya mja siku ya kiyama kwenda sehemu nyingine, kutoka katika uwanja wa hukumu kwenda katika sehemu nyingine, isipokuwa mpaka utakapoulizwa kuhusiana na mambo manne. Jambo la mwanzo ambalo ndio hilo lolokuwa tunasema an umrihi fima afnahu, ataulizwa kuhusiana na umri wake, ameumaliza katika nini. Na umri ndio wakati, umri wako miaka 10, miaka 5, miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 50, ndio huo huo wakati uliokuwa nao katika maisha ya dunia. Je, huo umri wako uliumaliza katika kufanya nini? Wa an shababihi fima abila, na kuhusu ujana wake ameuchakaza katika nini? Alipokuwa kijana mwenye nguvu, kijana mwenye kuweza kufanya kila kitu kutokana na pawa aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, huu ujana aliutumia katika nini? Haya mambo mawili ukiangalia yote yanaendana na wakati wa mtu. Kwa hiyo utakuja kuulizwa siku ya kiyama, huu wakati wako uliutumia katika nini? Mwezi wa Ramadhani umeingia, siku 30 ulitumia vipi? Siku 30 ambazo kila siku moja ilikuwa ina masaa 24 au siku 29, katika hizi siku zote za mwezi wa Ramadhani umeupitisha katika nini? Mambo gani ya kheri ambayo umeyafanya katika masiku haya ambayo yatakuwa na faida kwako katika siku ya kiyama? Mambo gani ambayo umeyafanya ya kheri ambayo na faida yako katika maisha yako ya dunia? Je, umepitisha katika kucheza karata na mambo mengine, kuangalia michezo na mambo mengine, au umeyapitisha katika kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ni mambo ambayo anatakiwa mwanadamu ajiandae nayo kuulizwa, na majibu yake siku ya kiyama aliyatumia vipi. Na hizi ni neema ambazo wengi tunaghafilika nazo. Ukiangalia katika hadithi nyingine mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akihadharisha umma akisema, ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamepata hasara nazo wengi katika watu. Yani hizo neema mbili watu wengi sana wamepata nazo hasara. Akasema ya kwanza al-siha wal-faragha, kwamba ni ile mtu kuwa na afya na kuwa na nafasi. Wakati ambao mtu hana kazi ya kufanya anatumia vipi? Au tunatumia ule msemo, ah bwana, tufanye kitu fulani tupoteze wakati. Upoteze wakati, tupoteze wakati katika hili na hili na hili. Haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa ajiepushe nayo, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiseme nipoteze wakati ufike muda wa kufutari, bali tumia muda wako katika kujitengenezea akhira yako. Tumia muda wako katika kujitengeneza dunia yako, kwani hicho ndicho kitu ambacho unachokimiliki mwanadamu. Hii ina maana kwamba unapopata wakati wa kufanya jambo, tumia huo huo muda uliokuwa nao, kwa sababu huna wakati mwingine.
Unapokuwa na faragha mchana kufanya amali za khairi, basi tumie wakati huo, usipoteze muda. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan, usije kusema hata siku moja kwamba hiki kitu fulani nitakifanya kesho, nitakifanya baadaye. La, maadamu una wakati hivi sasa, una faragha hivi sasa, basi tumia faragha yako katika kutengeneza dunia yako na akhira yako, kwa sababu wakati wako ndio thamani yako, ndio rasilimali yako, ndio kila kitu chako, ndio uhai wako. Utumie uhai wako vizuri ili uweze kuingia katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri na kustarehe kwa raha zilizokuwa na mfano. Akhukum Suudi Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.